Unajua unakuwa ngome ni nice sana, so unajua. Mbona kwenye ka flower bed? Tuliambia hapa si flower bed. Sami popo ya sijui pali flower bed hiko. Lakini... Toka hapa buwana. Toka. Twende. Sina nilikuwa nakwambia. It was true. Lakini unajua. Wait, for more. Ujui shule ni movement by running? Yes. Unataka nirudie? Ni movement by running. Games gani? Ni movement by running. For more. Kukona nyambia tu. Bwana toka hapo, hii ni pitch bwana. Hizi pitch tulikuwa tunataka. Toka, nataka kupiga penalty. Toka. Toka, nataka kupiga penalty. Kwenda. Na wacha kanyaga hiyo right now. Wacha kanyaga hiyo right now. Wewe unaenda wapi? Unaenda kwa choo? Hizi choo. Unaenda kwa choo. In fact nataka kukunia. Toka. Kwani what's up with your form 4? Hey, wanasumbua sana. Anyway, what's your favorite subject? Hey, mimi napenda bio. Unajua mimi ni selecting bio kwa sababu nilikuwa inspired juu bio. Mbona bio? Choto bio ongelee. Ongelea introduction. Takufinya.